Bosi, mimi nilichofuata hapa ni maslahi yangu tu. Kwa sababu mkataba wangu bado unaendelea. Yaani namaanisha bado haujaisha. Na ni kwa vile umenifukuza kazi, unataka unilipe malipo yangu, na ndio maana nimefuata hapa. Maana huo mkataba umevunja wewe, sio mimi. Kulikuwa hakuna umuhimu wa wewe kuja hapa. Kama issue ilikuwa ni pesa ungesema, ningekutumia au ningekuwekea kwenye account yako direct. Sababu sitaki kukuona kwangu Husna. Yaani nikikuona najisikia hasira sana. I don't want to see you. Lakini ni kwa sababu tu hujui kilichopo nyuma pazia ni nini. Ila hata hivyo wahenga wanasema, usichokijua ni sana usikoagiza. Hawa wahenga wananihusu nini mimi? Ni ndugu zako hawa wahenga? Mimi hawanihusu. Kitu gani nisichokijua? Usichokijua ni kwamba sio mimi nilioweka ile chupi kwenye koti kama nilivyosema. Ila tu niliamua kukusaidia kwa sababu ndoa yako ilikuwa kwenye matatizo na mke wako alikuwa anataka kuondoka. Kwa hiyo mimi niliamua tu kubeba msalaba wako ili kuokoa ndoa yako. Sasa hapo mimi unanitupia lawama zipi tena? Kwa hiyo umeenda huko umekaa, umefikiria, ukaona hicho ndo cha kuja kuniambia eti nikuelewe. Si ndio? Nisikilize nikwambie Husna. Mara ya kwanza umefanya ujinga wako nikanyamaza. Umenitilia chumvi nyingi kwenye chakula nikanyamaza. Ukajifanya sio wewe, ukaja kuomba msamaha nikakuelewa. Kwa hiyo hapo ukaniona mimi ni mpumbavu. And then umefanya upumbavu wako mwingine, unadhani kwamba nitakuelewa kama nilivyokuelewa mwanzo. Kitu kinachohusisha familia yangu, kitu kinachohusisha mke wangu, siwezi kukuelewa, never. Yaani hiyo sahau. Mimi sio hivyo Husna. Mimi sio mjinga kama unavyofikiri. Sawa, kwa sababu ndo maamuzi yako. Ila mimi sikulazimishi uniamini. Ila huo ndo ukweli. Mimi sikuweka ile chupi kwenye koti. Na nilifanya vile kwa sababu wewe umekuwa mtu mwema sana kwangu siku zote. Na wala sisemi hivyo eti ili unirudishe kazini, hapana. Ila nakwambia hivyo ili uwe makini, tena makini sana, kwa sababu ndoa yako iko hatarini. Najua tu ni ngumu kuniamini kwa sababu hujazoea kuniamini. Nisikilize wewe. Sawa. Nitolee drama kwenye nyumba yangu. Wewe umesema issue yako ni pesa? Wewe nenda mimi nitakutumia. Alafu usije tena kwenye nyumba yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Tolee kisebusebu hapo. Toka kwangu. Sawa. Mimi naondoka. Ila kuwa makini. Tena makini sana. Maana utanikumbuka. Yaani wewe wakunimakinisha mimi? Yaani mimi niwe makini kwa sababu yako? Wewe ni mshenzi eh? Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe unifanye mimi niwe makini? Muoneni huyu. Eti makinika. Niwe makini. Mshamba mmoja. Jinga. Yaani swala linalomhusu mke wangu niko tayari kufanya chochote kile. Ngoja nyumbani kwangu unaniharibia ndoa kisa upumbavu wako. Eti chupi ni kubwa siwezi kuvaa. Kama unaikunja. Unajua shoga yangu, kwenye hii dunia tunakutana na watu wengi sana aina tofauti tofauti. Na wengine wanakuwa ni watu wa muhimu kwetu. Na mimi tangia nimekutana na wewe, yaani umekuwa mtu sahihi sana kwangu. Maana nimekutana na wewe kipindi bado hujaolewa. Tukawa marafiki. Japo sio kama sasa hivi. Lakini hata ulipoolewa bado tumeendelea kuwa marafiki, tena tumekuwa marafiki wazuri zaidi. Hivi unajua Clara, kuna watu wengine wakishaolewa tu, yaani hawataki tena kujiana na marafiki wa zamani hivyo. Lakini huko tofauti shoga yangu. Yaani nakuona kama ndugu yangu sasa. Yaani Clara, najivunia sana kukujua. Yaani hujui tu jinsi ninavyojivunia. Kamila bwana. Hivi unajua Kamila ni zaidi ya rafiki kwangu. Yaani ndio maana nakuamini sana kuliko mtu yoyote.
umekuwa na mimi katika nyakati zote za shida, za raha. Alafu pia mara nyingi mambo yangu ya ndoa unanisaidia sana, unanishauri. Yaani Clara, nikuhakikishie katika swala ambalo sitakuja kuacha ni kukushauri kuhusu ndoa yako. Maana mimi binafsi napenda uwe na amani kwenye ndoa yako, na najua ndio kitu pekee kinachokupa furaha. Na kama unavyojua shoga yangu, furaha yako furaha yangu. Ukiumia wewe, maumivu napata mie tena. Wewe kuweza. Ndio hivyo shoga yangu, ila kitu kingine. Today is my birthday. Camilla, real? Yeah, kweli. It's my day. Hey, hongera shoga yangu. Happy birthday. Asante shoga yangu. Sasa nimewaza hapa nikasema kwa kuwa leo ndo siku yangu special, natamani na sasa tungetoka tuende mahali pazuri tuenjoy. Ila sasa nikikuangalia na hiyo hali yako, naona kama itakuwa kipengele vile. Alafu na vitu vingine pia uruhusiwi kutumia. Sio naye atakuja amechoka, atataka apumzike. Kwa mimi hapa nilichowaza, labda tukae hapa nyumbani, ninunue hata waini tukae tunywe hivyo tuenjoy yote. Unajua tuko kama familia sasa hivi. Ni sawa shoga yangu. Lakini unajua wanawake kama mimi tukiwa na mimba, vitu vingi sana tunanyimwa kufanya. Mimi mwenyewe na miss kutoka kama hivyo. Ila ndio hivyo, sina jinsi. Mimi nikawaza labda tununue tu keki, tukate, tukuimbia happy birthday, afu vinywaji tutakunywa baadaye. Shoga yangu, hapo swala la keki hatari na maana kwanza tuko watatu tu, hiyo keki yenyewe tutashindwa hata kuimaliza. Kwa mimi naona tu tukae hapa tunywe zetu wine hivyo watatu, enjoy. Ni sawa. Mimi nani nikupinge birthday girl. Sio hivyo, ila mwanzo naanza. Hivi Braden atakubali kweli? Maana ni alivyokuwa mkali, mume wako ni mkorofi. Wewe nawe. Swali kama hilo ndio unawaza hivyo. Sasa Braden atakataje kitu kama hicho jamani? Hamna shoga yangu, mimi tu nimekuuliza. Ila unajua leo ni siku yangu, na natamani tungekaa wote, mimi birthday girl, shoga yangu, Shem. Tuenjoy hivyo, hata glass moja ya wine. Unajua hamna kitu kizuri kama kufurahi mkiwa pamoja. Mimi napenda nimuone Shem wangu na yeye anaenjoy, anafurahi kwenye siku yangu. Usijali kuhusu hilo, mimi nitaongea naye na imani lazima atakubali tu. Kwa hiyo swala niachie tu mimi na mudu. Haya shoga yangu, ila wewe na hiyo hali yako hiyo utakubendea tu juisi ya matunda uendelee kuongeza afya. Kwa ndo mnanitenga sio? Kama na mimi nimemiss jamani. Kama tu hali yangu hairuhusu. Yenyewe tangu nimekuwa na hii mimba hata Braden hazileti. Yaani nikijifungua nitakunywa. Kwa hiyo birthday girl, nianze kuimbia saa hivi ngumwagie maji au hadi usiku? Maji sasa hivi. Maji ndo nitajikuta na kuogesha wewe badala yangu. Na hiyo mimba. Utaniweza kweli? Haya bwana, ngoja tungoje hiyo usiku basi. Ila shoga yangu, yote kwa yote, hilo swala la Braden zingatia. Yaani asije tu akazingua akakae. Wewe hata usijali kuhusu hilo. Braden lazima anywe ni usiku, usijali. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto. Kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi? Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Yaani shoga yangu hapa ninachokiogopa ni kwenda tu huko leba. Maana nasikia ni pa moto hatari. Mnaogopaje? Wala hata usiwaze ndugu yangu. Hivi unajua wanaongeaga tu ila hamna hata lolote. Wewe unaposema hivyo utafikiri ushawahi kwenda leba. Ndio sijai. Hivi hata ujiulizi kwa nini hao wanaongea mwisho wa siku tena wanazaa. Ina maana ni hamna hata kitu cha kutisha, uko ni basi. Yaani shoga yangu mimi naogopa tu kwenda huko afu unafia huko.
Maana kuna mama wengine akifika ule mara anakufa mtoto anabaki, au mtoto anakufa wewe mama unabaki. Ndio nachoogopa. Hata usiwazi hapo, cha msingi ni kumwomba tu Mungu ujifungue salama basi. Mimi ninavoogopa huko, sije ngaenda kufia huko mwenzio. Maana watu wengine wanavyokufaga huko kishinda usikusukuma, yeye hata sielewi ninachoogopa nini. Mungu tu anisaidie jamani. Wewe na kazi mume wangu. Thank you wife. Nasema habari. Wewe na kazi. Asante. Mke wangu umeshindaje? Salama tu kama unavyotuona, tuko na furaha. I see. Ni furaha ya nini? Leo ni birthday ya Kamila. Birthday ya Kamila? Birthday yake, mbona unauliza kama hivyo? No, nilitaka tu nijue. Happy birthday. Asante sana, nashukuru. Ndio hivyo unatuona tunaendelea kunywa hapa, tulikuwa tunakusubiria na wewe. Nikakuchukulia na wewe. Tusherehekee pamoja. No, hapana, mimi niko sawa. Nafikiri tu nyie mngeendelea, mimi nikapumzike. Mume wangu, usimfanyie bwana shoga yangu hivyo. Unajua atajisikia vibaya. Aflo ni siku yake ya kuzaliwa, natakiwa afurahi na ameandaa kwa ajili yetu. Mimi sijasema kwa maana mbaya, ila leo sijisikii kutumia alcohol. Ndio maana nimesema hivyo. Ila okay, sawa. Niweke tu kidogo. Sawa, ngoja nikakuchukulie. Shoga yangu, nipe na nikakuongezee maana ishaisha hiyo juice. Shoga yangu, nataka leo nishibe juice tu. Wife. Umekula nini na? Nimekula chips. Nilikwambia nini kuhusu chips? Nimekula tu kidogo, nimezimisi. Baby chips mafuta mimi bana. Mbona kama unielewi? Mbona nakwambia kitu afu na kuambishi? Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, huwaga na kesha popo usiku kucha, na waza nilikosea wapi yani. Nimekwambia niweke kidogo, umeenda kujaza. Tuimbe Kamila happy birthday meo. Yaani mimi niimbe? Sasa masuala ya kuimba si ya watoto wadogo. Watoto wa nursery. Mimi siwezi kuimba, sio vitu zangu hizo. Yeye ameshazaliwa. Wewe unajua napenda sana mnavyoishi. Yaani mnaelewana wenyewe. Mna furaha sana.
Hivi unajua angekuwepo anaishi mtu ambaye yuko single anaishi na nyie, angetamani kuolewa hata kesho. Maana mnaishi kwa amani, mnaelewana wenyewe, mnapendana hadi raha. Kawaida yetu si tupo hivi. Tunamsupport mtu jinsi vile ambavyo alivyo. Kama una furaha na sisi tutakuwa na furaha. Kama una huzuni na sisi tutakuwa na huzuni. Kwa hiyo tuko na furaha kwa sababu ya furaha yako wewe. Kwa hiyo tunasupport furaha yako. Wala hamna kingine cha zaidi. Yaani ni kwamba tunasupport tu furaha yako. Mimi nasikia kama nimechoka, sio nikalale. Basi kapumzike. Tuna kupeleke. Amna shemu, ngoja tu nikusaidie. Ngoja nimpeleke mimi. Mungu sielewi kuja kulala. Asichelewe, namalizia tu hii glasi afu nakuja. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani. Uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi. Yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma yanauma mapenzi, unauma yanauma. Babe. Wife. Wife. You wanna do something? Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine. Asa